Hivi sasa kwa kila ambacho kinaendelea katika maeneo ya North Rift ambapo kuangalia kuna operation ambayo inaendelea na ikalazimika labda pengine kikosi cha polisi kiweze kupata usaidizi kutoka na kikosi cha wanajeshi, lakini kuna kauli mbili zimeweza kutokea. Kuna wengine wanasema kwamba pengine wangependelea maafisa wa polisi waendelee na operation, na kuna wengine wanasema kwamba je, wakati umefika tuweze kupata mswada utakaoletwa bungeni ujadiliwe ili kila ambacho kinaendelea pale na mauaji kuendelea kusitishwa, ile operation ikiwa itaongozwa kikamilifu na kikosi cha wanajeshi. Kauli yako ni ipi? Kwanza sisi kama Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kenya, kikatiba sisi tuko na jukumu moja muhimu sana ya kulinda inchi kutoka external threat. Kiangani, majini na ardhini. Na sasa tuko na jukumu lingine ambayo ni ya cyber security. Na katiba ya Kenya, nafikiri kifungo ya 243 imetupatia jukumu mbili ingine. Moja ni tunaweza kuitwa kikatiba kusaidia kikosi cha polisi kutuliza na kulete tukutuliza uhalifu na kuleta amani katika nchi yetu. Ya pili inasema tukiona hiyo imekuwa ngumu na imeshindikana na tunaona italete uhasama katika nchi na maafa ya mali na binadamu na kila kitu, basi tutarudi bungeni na nitapeleka mswada kwa kiongozi wa wengi. Na bunge yote kwa kauli moja itapitisha ya kwamba polisi wachukue nafasi wakutoke na jeshi lifanye. Sasa tuko North Rift kwa hile kipengee ya kwanza. Na hali iko ile hali ambayo unaona kwamba na hali imetulia, umesikia siku hizi, unajua kulikuwa na kelele mingi sana na incidents mingi sana, zingine zilikuwa za homicide. Mtu anakuja anapiga mtu risasi, mwingine anakuja anapiga mtu risasi. The last 2 weeks hukusikia hizo maneno. Na hii ni North Rift, na hii mambo ya uhalifu ya bandit ni kitu ilianza wakati wa ukoloni. Lakini serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto tumesema kwa kauli moja na tuko na political will ya kwamba itakuwa ni ile serikali ya kumaliza mambo ya bandit katika North Rift na North Eastern. Sasa tumeanza mipango. Mabarabara tumezifungua zote ambazo zamani hazipitiki. Mashule tumeanza kuzifungua, na kuanzia next week tunaanza kikosi ya engineering ya jeshi la Kenya itaanza kujenga upya na kufanya renovation kwa zile mashule zote watu wametoroka. Karibu mashule 36 katika kaunti ya Samburu, ya Turkana, ya Elgeyo, ya Baringo na ya West Pokot. Zote zitafanywa na wanajeshi. Wanajeshi wenyewe ndio wanajenga hizo mashule. Na shule hizo zingine tutafanya shule zile za mabweni za boarding. Na serikali iko tayari wa hawa watoto warudi tuwapatie chakula mwaka mzima, ili wao watoto ambaye wameathirika na hii jangwa warudi shule. Abdalla, angalia, imagine zaidi ya watoto 40,000 hawaendi shule. Mabarabara zimefungwa, watu wanawawa kiholela. Hiyo hatuwezi kubali katika inchi yetu. Miaka hii yote tumekuwa na uhuru na independence, tuwe na county ambaye watoto hawaendi shule, wamama hawafanyi biashara, mabarabara zimefungwa, mali zinaibiwa kila siku, watu wanauawa kila siku. That lazima ikuje ikwame. So mimi nataka niwahakikishie kwamba hata kama tutakaa huko miaka 2 miaka 3, lazima county hii 6 ziwe kama county ya Kiembu, kama county ya Mombasa, kama county ya Kisumu, ili watoto wa huko hizo county waende shule kama watoto wengine, barabara. Na baada hiyo tuko na Marshall Plan.
ambayo tumepeleka katika National Security Council. Mimi mwenyewe nimepeleka ya kwamba going forward lazima tujenge mabwawa ya maji, lazima tujenge mabarabara ya security, na ya lazima tujenge mashule, lazima tuanzishe economic activity kwa hawa communities wanaishi hapo. Na ya mwisho, kwa mara ya kwanza tunatoka sisi kama ulinzi, wizara ya ulinzi, tunajenga makao zetu bases in West Pokot, in Marsabit, in Kwale, in Turkana. Sasa tumemaliza ya Turkana, tunajenga ya Marsabit, tunaanza ya Kwale, ili jeshi letu litoke katika hii Highland area Nairobi. Kwa kutakuwa kuna kambi zetu. Kambi, ili tunahakisha kwamba hiyo security is sustained, na tukienda mbele hakuna haja ya kupiga simu Nairobi. We have bases in all those six counties and the other north counties and the coastal region for quick reaction, ili mambo ikitokea katika mpaka zetu na nchi zingine. No. Tuna nafasi karibu sana ya ku attend. Kwa sababu nitakupa kisa kimoja alafu unyambie labda pengine kinakupa